mchungaji. Wakati wa ukame, wachi ninyauke, ona kupenda. Ino ni kona yako juu, uninyunyiziae maji. Wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Mwambie Bwana nakupenda tu, mwambie nakupenda wewe ni kupenda. Tamka kwa imani, yeye alikupenda kwanza. Wewe ni wa thamani sana mbele zake. Niña.
kupenda Yesu. Na kupenda Mwenyezi wangu. Mwenyezi wangu. Na kupenda Yesu. Sauti yako pamoja nami jioni leo, mshukuru Mungu tena na umwambie Bwana na kumweleza haja ya moyo wako kabla ya ujumbe wa neno la Bwana. Mungu unaishi na kumiliki na kutawala. Hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Mbingu za mbingu tazama zimejawa na utukufu wako. Mioyo yetu inakusifu, inakuadhimisha na kukuenzi Jehova. Asante kwa ajili ya pendo lako la kimbingu na uweza wako ajabu. Asante kwa ajili ya jioni ya leo ambayo umetulinda tangu alfajiri hata sasa na unatuleta tena katika nyumba hii inayoitwa kwa jina lako. Basi Mungu Mwenyezi, ninawaombea watoto wako walioko hapa na hao wanaotusikia kwa njia ya radio na wanaotusikia kwa njia ya YouTube, wakiwa majumbani, wakiwa kwenye magari yao jioni ya leo, ninawafunika na damu yako ya thamani ninayomema. Wengine wanatoka makazini, wako njiani, Baba ninawaombea ulinzi, jeshi la malaika na magari ya moto na utukufu wako uende pamoja nao. Jehova, asante kwa sababu unatupenda na utupenda upeo. Nami ninawaombea watoto wako wote walioko hapa. Nawaombea wagonjwa walioko hospitalini na walioko majumbani na wenye shida na taabu. Nawaombea ambao wanateseka na kusafa na kansa. Baba, ninakusihi ukapate kuwaonekania. Ninawaombea wagonjwa ambao wamekuwa wanatumia dawa kwa muda mrefu. Baba, ninakusihi ukapate kuonekana katikati ya maisha yao. Nami ninasimama kinyume na roho ya mauti na maumivu na magonjwa na laana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho ya mauti, toka kwenye hii nyumba na kitanda hiki. Toka, achia mtu kwa jina la Yesu. Baba, ninawaombea ambao wamepooza na wamelala katika vitanda vyao. Na achilia jina la Yesu kwenye mifupa na nyama na mishipa na chembe za damu. Ninakataa hiyo ganzi kwenye pingili za uti wa mgongo, ganzi kwenye kiuno, ganzi kwenye mikono, ganzi ya kila namna, mahali katika miguu, kuanzia utosini mpaka waya wa miguu. Toka ganzi kwa jina la Yesu. Toka ganzi kwa damu ya Yesu. Achia mwili huu na achilia moto wa Roho Mtakatifu. Uwepo wa mbingu ukapate kupenya. Roho ya uzima na uumbaji, umbika tena kwa upya. Umbika kwa upya. Pokea afya, pokea uzima, pokea afya, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaachilia roho ya uzima katikati ya watoto wako jioni ya leo. Na ninakuomba na kukusihi wafungue wote waliofungwa na laana, wanaotembea katika mwendo wa mateso na kisirani na magonjwa, ukawainue tena. Baba, ninawaombea watoto wako wote wanaoisikia sauti hii jioni ya leo. Acha ukaseme na mioyo yetu, e Bwana, ukatufariji kwa neno lako la kimbingu na pumzi yenye uweza ikapate kudhihirika katika maisha yetu. Sante kwa ajili ya wachungaji na juma la kichungaji na mambo yote yanayofanyika hapa chini ya Roho Mtakatifu. Bwana, asante kwa ajili ya wale uliowahudumia na utakaoendelea kuwahudumia. Bariki mchungaji wako, mtumishi wako mchungaji Damiano Makala, banasema nasi jioni ya leo. Ruhusu neno lako lipenye katika maisha yetu na uweza wako wa kimbingu ukapate kudhihirika. Utubariki sasa na daima katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Inua mkono wako mpigie Bwana makofi. Hayo makofi yatoshi. Pigie tena vigelegele vya shangwe. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu awabariki sana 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 praise team. Na ninasikia kunyenyekea sana ndani yangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii, ibada ya masifu ya jioni, ibada ya evening glory, the school of healing. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wote walioko hapa na wale wanaotusikia wakiwa mahali. Na kabla ya kumleta mtumishi wa Mungu, ngoja tena nishukuru kipekee kabisa kwa ajili ya siku hii ambayo tena watumishi wa Mungu wachungaji ambao wamekuwa na huduma hapa ya pastoral care and counseling tangu alfajiri
mpaka sasa tumekuwa pamoja nao. Wachungaji, Mungu awabariki sana na asanteni sana. Tungempigia tena Bwana makofi mengi kwa ajili ya maombi na kambi ya kichungaji ambayo inafanyika hapa. Niendelee kutangaza kwa watu wote wanaotusikia mahali popote ya kwamba tuna huduma ya pastoral care and counseling, huduma ya ushauri na utunzaji kichungaji, na maombi binafsi ya mtu mmoja mmoja, na deliverance ambayo inaongozwa na kundi la wachungaji kama 17, 18 hivi ambao wanatumika hapa, na wengine wamefika na wengine wanaendelea kufika. Leo tumepata neema ya kuhudumia kama watu 150 hivi. Tulianza na 70, jana ilikuwa 100, leo 150. Ungeinua mkono wako kumpigia tena Bwana makofi mengi. Na ni kazi kubwa ambayo imefanywa na wachungaji hawa. Kukaa na mtu, kumsikiliza, aliye umhudumie kwa ushauri. Namba ya watu 150 kwa hawa wachungaji 15 ambao wako leo, walikuwa leo zamu, ni kazi kubwa sana. Na ninajua wamefanya kazi kwa machozi na kuchoka, lakini Mungu awatie nguvu wachungaji. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwashukuru sana watu ambao wameendelea kututia moyo. Leo tumepokea katoni 50 za maji. Nashukuru sana. Tumepokea pia mchele kilo 50, sukari kilo 40, na kwa ajili ya huduma hii ya utunzaji wa kichungaji na kwa ajili ya kambi hii. Na mimi ninatumia fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu kuwashukuru wote. Lakini pia kuna ambao wameleta sadaka mataifa mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali, na walioko ndani ya Tanzania pia, na hapa Dar es Salaam kuna ambao wamekuja physical. Nimepokea yote kabisa kwa moyo wa shukrani, na Mungu awabariki sana. Tungempigia tena Bwana makofi ya baraka juu ya hawa ambao wameendelea kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ijumaa naomba ujiandae, tutakuwa na sadaka maalum. Lakini hapa katikati ukisikia kutoa sadaka yako kwa msukumo ule ambao unausikia, kitu, vitu au sadaka, unaweza ukaandika kwenye bahasha na ukaweka tu ukarimu kwa ajili ya juma la kichungaji, na ukaweka kwenye vyombo vya sadaka na utapokea sadaka yako. Au ukajiandaa pia siku ya Jumamosi, Ijumaa asubuhi na jioni utakuwa na sadaka maalum kwa ajili ya utunzaji wa kazi hizi za kichungaji. Lakini pia nitumie fursa hii kutangaza juu ya nakala ya mfululizo ya semina yetu. Semina yetu inayoendelea hapa, tuna toleo la namba 14 na litakuwa pale mlangoni, nguvu ya ushauri, the power of counseling. Tafadhali naomba unaweza kuendelea kupata nakala ya kwako. Na ile ya Jumapili ya shika mkia wa nyoka juu ya ujasiri na usikimbie uwezo ulio kwenye mikono yako, itakuwa pale nje kwenye mlango wa kanisa. Ni shilingi 5,000 tu, na utakuwa umepata nakala kwako, kwa marafiki, lakini kwa ajili ya library, lakini pia utapata nafasi ya kuweza kutoa sadaka yako, na ni sadaka ya kanisa. Nitumie fursa hii kwa moyo wenye kevu mkubwa. Leo niko off kidogo, angalau nipumzike, na ninamleta kwenu mhubiri wa jioni hii leo, mchungaji Damiano Makala. Karibu sana mchungaji kutoka Shinyanga. Tungempigia Bwana makofi ya shangwe na ya vigelegele kabisa. Hebu punga tena mkono wako kwa makofi mengi, mchungaji Makala. Mungu akubariki sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama una Biblia, fungua kitabu cha Ayubu mlango wa 42 mstari wa 10 hadi ule wa 17. Kama una Biblia, tutasoma kitabu cha Ayubu 42 mstari wa 10 hadi wa 17, nami nasoma kwa msaada wa Mungu wetu. Kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote, waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani. Wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake. Nao wakamlilia na kumtunza moyo
katika habari ya huo uovu wote Bwana aliouleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu na kila mmoja. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake, naye alikuwa na kondoo 14,000 na ngamia 6,000 na njonzi za ngombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana waume 7 na binti 3. Akamuita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamuita jina lake Kesia, na wa tatu akamuita jina lake Kerini Hapuhu. Katika inchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi vinne. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Tuombe. Baba yetu uliye mwema, Mungu wa wote wenye mwili, wewe ndiye utupaye uzima na afya njema. Wewe ndiye ufunguaye njia pasipokuwa na njia. Wewe ndiye uongezaye baraka, e Bwana, malangoni mwetu. Tunakualika tena Baba jioni ya leo ili upate kutema na kila mmoja, e Bwana. Roho wako Mtakatifu atembee, atuhudumie, atugange, atuponye, tuweze kutembea sawa sawa. Katika jina la Yesu aliye hai, sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliokuwepo asubuhi tulishaanza ujumbe unasema maombi hufungua ukurasa mpya kabla ya siku 40 kutimia. Maombi hufungua ukurasa mpya kabla ya siku 40 kutimia. Na nikawa nimeanza kuzungumza kwa kuzungumza habari ya mji ule wa Ninawi, lakini pia na ndugu yetu anaitwa Hezekia. Ninawi walipelekewa mjumbe anaitwa Yona. Baada ya kuwa wameharibika kwa maisha yao ya dhambi, Bwana akaamua kwamba apeleke ujumbe, lakini ujumbe ni mfupi sana na ulikuwa unasema Ninawi utaangamia baada ya siku 40. Kwa hiyo mjumbe aliyetumwa akaondoka, lakini moyoni mwake akaamua kwamba asiende, kwa sababu alijua nitafanya kazi ya hasara nitakapohubiri. Wale watu wakasikia hizi habari, halafu akaamua kutubu, atawasamehe. Kwa hiyo akaamua aende njia nyingine. Katikati ya safari yake Mungu akaingilia kati. Hatimaye akaenda Ninawi, lakini kwa lazima. Sasa ametokea huyu Yona, akahubiri kama alivyoambiwa na Mungu kwamba wewe Ninawi, kwa sababu ya dhambi zako, baada ya siku 40 umeisha. Wakati anahubiri watu wakasikiliza, lakini hajatoa mwaliko wa toba kwamba mkitengeneza mtasamehewa. Hayo hajazungumza, na watu wakasikia. Halafu anasema wale watu badala ya kuanza kumchukia Yona au kumtafuta Yona, hawakuwa na habari na yeye, wakageuza mwelekeo wao, wakamtafuta Mungu, wakamlilia Mungu, wakatubu dhambi zao. Halafu wakaambiana mji wote kufunga na kuomba na kuvaa magunia. Wakasema haitoshi, hata kondoo wetu na mbuzi na ng'ombe waongeze toba hiyo. Wakavaa magunia. Kwa hiyo Mungu akasikia kabla ya 40 kufika, akamwambia nimewasamehe. Kwa hiyo maisha yakaendelea. Wakati maisha yameendelea, Yona amekaa pembeni, hajaenda nyumbani kwake bado, anasubiri aone muujiza wa Ninawi inateketea. Amekaa ametulia pembeni. Na nikasema labda huenda alichukua na mawe 40. Siku moja ikishapita anaweka moja. Ya pili anaweka pembeni. Ikatimia 40, kuinua macho anakuta magari yanatembea kama siku za kawaida. Mengine yameshaoshwa kabisa, maana wakati wa kuomboleza umepita. Akiangalia kushoto watu wanakula mikate. Akiangalia maduka yamefunguliwa. Kwa hiyo Yona alikasirika. Kwa nini hawajaangamia?
Kumbe wenzake waligeuka njia nyingine, wakaenda kwenye maombi. Maombi yakabadilisha ile 40, ikafutwa ile 40, ikaondolewa. Kwa nini? Wamezungumza na yule ambaye alimtuma, hawajaongea na aliyetumwa. Halafu tukaanikasema mwingine, nabii Isaya, naye akatumwa na Bwana. Nabii aliyeitwa na Bwana, tena kwa wito mkali, paka aliogopa. Akasema, mimi ninakaa katikati ya watu wenye dhambi. Nimemuona Bwana, nimepotea. Lakini Bwana akamshughulikia, akamtakasa kwa kala moto. Alafu akatumwa. Na upako ule ule sasa, anaenda kwa Ezekia. Anamwambia, baba, nimetumwa. Lakini sina habari njema, nina habari mbaya. Kwamba wewe utakufa, hautapona. Na alikuwa mgonjwa. Akamwambia, hautapona. Kwa hiyo, nimetumwa nikuambie jambo moja. Mambo ya nyumba yako uyatengeneze. Kama kuna ugomvi, patanisha watu. Una madeni, anza kulipa. Kama ni habari ya urisi, wewe gawa, weka sawa. Hautapona, utakufa. Nabii akaondoka. Ndio ujumbe aliopewa. Ezekia hakumkasirikia Isaya kwamba kaleta habari mbaya, habari ya mateso, habari ya kifo. Hakumchukia. Anasema akageuka ukutani. Haongei na aliyetumwa, anaongea na aliyemtuma. Akamwambia, baba, unajua ya kweli mimi nimetembea kwenye njia zako, nimekutumikia. Akaeleza, alipoeleza akiwa chumbani kwenye ukuta, Mungu akasikia maombi yake na kuona machozi yake. Halafu Mungu hajamwambia kwamba, Ezekia, nimesikia, nimekusamehe. Mungu akatuma sauti kwa Isaya, huyo huyo aliyepeleka habari ya kufa, akamwambia, rudi, nenda kwa Ezekia. Akamwambia, ehe, kulikoni? Kamwambie. Nimwambieje? Nimesikia. Nini maombi yake? Kwa sababu hiyo nimemuongezea miaka 15. Yule yule aliyepeleka taarifa mbaya, huyo huyo tena katumwa apeleke taarifa nzuri. Kwa nini? Huyu jamaa alijiongeza. Akaenda kwenye maombi. Maombi yakafungua ukurasa mpya. Aliyetangaziwa kufa, sasa ametangaziwa miaka 15. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la watu wengi, wanashughulika na waleta taarifa. Hiyo ndio shida. Unamwangalia mleta taarifa, unaanza kumkasirikia, unaanza kumchukia, unaanza kumsema. Hiyo haitakusaidia. Yeye katumwa, pengine kweli katumwa. Amepewa hiyo short sentence. Nenda kamwambia utakufa. Usishughulike na huyo. Yule aliyemtuma ndiye huyo ushughulike naye. Kwenye maombi ndio mambo yanabadilika. Kwenye maombi ndio kuna uponyaji. Nami nikwambie, saa nyingine yule anayesema vibaya ndoa yako, wala usimfuatilie. Wewe nenda kaseme na yule ambaye alianzisha ndoa. Anayesema vibaya juu ya mke uliye naye, anasema ana mke gani huyo mwenye matatizo? Wewe sema na Mungu aliyesema apatae mke, apata nini? Kitu chema. Sema na huyo. Wanadamu watakuangaisha. Maana wengine anajua mdomo kwanza halipii vocha. Akizungumza hadaiwi kodi. Ingelikuwa ni kodi, wangepanga ya kuzungumza. Sasa kuna vocha kulipia. Madamu anapumua atazungumza. Iwe pumba atazungumza. Anaweza akasema anavyoweza. Usimuangalie huyo. We muangalie Mungu aliye hai. Kwa njia ya maombi yako atashangaa. Ametangaza 40, ataona unaishi. Ametangaza 40, ataona unakula. Ndoa inakwenda. Aseme kwa nini? Ulishaongea na Mungu aliyekuumba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kidogo nisogee mbele hapa jioni ya leo. Tunamuona ndugu yetu Ayubu. Ayubu tunasoma sana habari zake. Kwamba ni mtu ambaye alipita kwenye mateso, tena mateso makali, na anasema huyu mtu alikuwa ni mtu mwenye haki. Kwa saa nyingine mateso sio mpaka ufanye dhambi tu. Ilo kumbuka. Mtu mwenye haki. Anasema wakati ule dunia nzima alikuwa mtu mwenye haki, tena mkamilifu na mcha Mungu. Lakini yaliyompata ni matatizo makubwa. Kwamba mali yake ikawa imeisha, watoto wakawa wameisha wote, halafu marafiki zake aliyowategemea wamtie moyo ndio walioenda kumshambulia. Wakamwambia, ndugu yangu, mateso kama haya hayatokeaga kwa mtu mwenye haki.
Bila shaka kuna ugomvi kati yako na Mungu. Yani hawana maneno ya faraja, hawamtii moyo, wanamuharibu zaidi, kwamba inawezekana kuna tatizo kati yako na Mungu. Ndio maana hizi shida zote haijawahi kutokea Ayubu. Anasema jamani wapendo, kwa kweli mimi na Mungu tuko vizuri. Wakamwambia hatujakuelewa bado. Hawana muda wa kumuombea wala kumtia moyo, hawana muda ule. Wanapeleka maneno ya maumivu. Na wanajua tayari kwa mateso haya, kama mali zimeisha, huyu jamaa amekaribia kufilisika, huyu jamaa kaisha. Kwa hiyo wanapeleka maneno makali, hawamtii moyo. Sasa mbaya zaidi, hata yule mke wake aliyesema nitakuwa naye katika hali ya uzima na katika ugonjwa, katika raha na mateso, naye amemgeuka. Ameona ya nini kukaa na marehemu mtarajiwa huyu, kama mwili wake wote umeenea majipu, akienda kulala kwenye godoro akiamka analibeba. Sasa amehama ndani, amehamia nje kwenye majivu na kikae, maana majipu yameenea mwili mzima. Atatumia blanketi gani? Ikishaganda kuja kuibandua, kidonda kinaanza moja. Kwa hiyo amehamua kwenye majipu, yupo kule nje. Mama ameona huyu sasa 40 yake imekaribia, huyu ni marehemu tarajiwa. Kwa hiyo anamwambia baba, ikiwezekana hebu tukana Mungu 40 iwahi. Ayubu anamwambia hapana, haiwezekani. Yeye anamwangalia Mungu, haangalii rafiki zake wanasema nini, haangalii mke kasema nini. Ametulia, anatembea na Bwana. Alafu anatamka neno moja zito sana, anasema hata baada ya ngozi yangu kuharibika hivi, mimi mwenyewe nitamuona Bwana. Ni imani ya ajabu. Ni imani ya ajabu. Kama watu wote walioko duniani wangelisimama katika imani hii, ya kwamba anapopita kwenye matatizo akasema hata katika hali ya namna hii, hata kama nimeishiwa mtaji, lakini najua Mungu wangu yupo, nitatoka salama. Na kuambia Mungu anajibu. Ayubu hakuhangaika kwamba rafiki zake wanasemaje, mke anasemaje, hakuangalia. Alibaki na Mungu. Hatua ya mwisho sasa, walipomshambulia zaidi, Mungu akajibu akawapiga. Alipowapiga wakataka wapate uponyaji kwa maombi yao, wakaambiwa haiwezekani. Mnataka uponyaji, nendeni mkapate maombi ya Ayubu, marehemu mtarajiwa, anayesubiriwa 40 ifike. Wanatumwa waende kwake kumuombea. Saa nyingine mengine ni ajabu sana. Yaani mtu ambaye ni mgonjwa anahitaji kusaidiwa, ni akasaidie watu wazima. Nilikumbuka jana tukiwa na wachungaji mahali fulani kwenda kumuona mgonjwa mshi mwenzetu. Tumefika pale kabla ya sisi kusoma neno, akashusha mistari mingi halafu mizito, akahubiri mpaka na Kiebrania. Lakini amelala. Anazungumza. Biblia hajashika, anashusha mistari, anasoma, anazungumza, anahubiri, anasema hapa nasubiria semina kubwa ya wachungaji. Ni mgonjwa anazungumza. Mimi nikaanza kujiuliza, sasa mtu huyu tutaomba lugha gani atuelewe? Tumekuja kumuona kumuombea, hatujaomba bado, ameanza kutushushia aya nzito. Tena akasema wachungaji mnalialia nini? Akasema ilishapigwa baragumu tayari kwamba ufalme ni wa kwetu, ushindi ni wa kwetu, kazi yetu kupokea baraka na kuishi kwa raha. Mgonjwa anazungumza. Mimi nikasema huyu sio mgonjwa, huyu ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi na vigeregere. Kwa hiyo hawa ndugu zake na Ayubu wakaambiwa nendeni mkapate maombi kwa Ayubu. Anasema wakaenda kwa Ayubu. Ayubu akiwa na hali ile ile ya matatizo, na hali ile ile mali zake hazipo, watoto hamna, anasema akawaombea. Utanielewa tu. Yale maombi aliyowaombea ndugu zake ikawa ndio ufunguo wa kufuta 40 yake, na mambo yakabadilika. Anasema ikawa baada ya Ayubu alipowaombea rafiki zake, anasema Bwana na yeye akageuza uteka wake. Ina maana mateso yakaondolewa, majipu yakaondolewa,
na kuanzia pale anasema ndugu zake wakaja wakaleta michango. Kwa nini jana wakuja? Alikuwa hajawaombea, alikuwa hajaomba. Mpendwa, acha manunguniko. Wamekusema, hawajakusema. Wewe wapige prayer, wewe wapige maombi, wale wale Mungu atawapepa, atawatuma, atawaleta, watakumwagia baraka mpaka utashangaa. Hallelujah! Mupe Yesu makofi na vigeregere Bwana. Hallelujah! Sio jambo rahisi. Watu waliokusema kwamba Ayubu sio bure. Wewe una matatizo, wewe una dhambi ya siri. Halafu wanakuja kwako, unaambiwa waombee, anawapiga maombi na kuanzia pale pale anasema Bwana akageuza uteka wake, tayari baraka zikaanza kumwagika, akapewa anasema mara mbili ya pale kwanza. Halafu mwisho wake ukawa mwema. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia hata leo bado tumaini liko, wala usivunjike moyo. Hata kama ugonjwa ulionao umeenda kwa daktari, amekuambia Bwana wewe katumie dawa za maumivu tu, usubirie kupumzika kwa amani, mwambie apumzike mtu hapa, maisha yanaendelea, uzima unaendelea. Kwa nini? Uliye naye ndiye Bwana mtu wa uzima. Haleluya. Sauti ya mganga sio ya Yehova, hiyo ni ya mganga. Mganga ni binadamu. Mganga ni mtu, ana mwisho wake, ana ukomo wake, lakini yuko Mungu ambaye yeye anaongeza mipaka. Kama umeshafungua mpaka wako, anaongeza mpaka. Akishafungua, hakuna wa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ukifikiri utani, iulize bahari ya Sharao. Waliopatana kupanga 40 ya Waisraeli. Akajua hakika wameondoka sawa, lakini hawatavuka bahari ya Shamu. Nitawapata pale pale. Hiyo ndio kona ya kuabana, huo ndio mpaka. Watafia pale pale. Akaamrisha majeshi na farasi na magari. Walichoambulia, waliambuliwa vumbi na kufia kwenye bahari. Wateule hao walishaenda saa nyingi. Maana Mungu anaweza kuongeza mipaka, anaweza kupanua mipaka. Kwa nini? Yeye kwake yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Usipoteze muda kwa kulia. Kwa nini? Wamekusema. Poteza muda kwenye maombi. Tumia muda kwenye maombi. Iwe asubuhi kaombe, iwe mchana kaombe, iwe jioni kaombe. Na kuambia ghafla watashangaa. Hivi huyu aliyekuwa na madeni mara yameisha? Mwambie nimesema na Baba aliye hai. Aliyekuwa mgonjwa leo anatembea, umeshaomba. Kwa nini? Maombi yanafungua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi wao tunasubiria kuombewa. Sikatai, ni sawa. Lakini ukiwa mzito wa kuomba na uwezi kuomba, yani miaka na miaka wewe kuombewa tu, hata neno moja hauwezi. Jamani, maombi sio jambo kubwa sana. Unaweza ukatumia lugha ya kwenu, ukatumia maneno ya kwako, yale yale machache, na Bwana akasikia. Unajua ni hivi, tunaachana ufahamu na uwezo wa kuomba. Kuna mwingine kweli, akitaka aombe anaweza kaanza kwanza kuabudu kwanza kwa maneno. Akaanza kwanza, akaanzia mbali. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, naomba uniponye. Akatokea mtu ambaye ana shida yake ya ghafla, akasema tu Mungu niponye. Yani watapata uponyaji ule ule. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuanza kunungunika na kushangaa wale wanaokutabiria habari mbaya, wanaokusema unabii mbaya, wanaotangaza habari mbaya kuhusu ndoa yako au kazi yako ya mikono. Hakuna sababu ya kuangalia hayo. Wewe ngangana kwenye maombi, kona yako kwenye maombi, hapo ndipo kwenye uponyaji wako kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu akiwa bado hajapona. Lazima ujue hilo. Akiwa bado hajapona, bado ana matatizo, bado mali zake hazijaonekana, bado watoto hawapo, bado ng'ombe hazipo, lakini aliingia kwenye maombi. Tena anaombea rafiki zake waliomgeuka, waliomtesa, waliomsema, anaombea. Kwa mlango ule ule, ukurasa ukabadilika, ukaandikwa ukurasa mpya. Kwa nini? Aliwaombea adui zake. Na mimi nikwambia kati mimi saa nyingine, ukianza mashindano na wanadamu kwa kutumia nguvu za mwili utaisha mapema kabisa, kwa sababu
wale wasemao ubaya kwako, ukaanza kujibu ubaya, ina maana unachonga barabara ya mabaya. Hakuna mbegu inaweza ikapandwa mbegu moja ikaota moja ikazaa moja. Hiyo haipo. Ukipanda mbegu moja ina tabia ya kuongezeka, itazaa zaidi ya 50, zaidi ya 100. Kwa hiyo ukitendewa ubaya na mtu, hawe amekusema vibaya, ukaamua kujibu, umepanda mbegu moja, utavuna nyingi, mamia. Kwa ni vizuri ukatumia njia kama ambayo alitumia Hezekia, alitumia Ayubu, walitumia Ninawi, kwamba hatuwezi kushughulika na watoa taarifa na wale waliotusema, waliotoa unabii mbaya, hatushughuliki nao. Tunashughulika na Mungu ambaye yeye ndiye aliweka misingi ya dunia, anayetufahamu. Wakasema na huyo mambo yakabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema nimeteseka mno, paka nimechoka na maombi, lakini unatembea. Na pengine ng'ombe unazo, magari unayo, duka unalo, unasema nimeshindwa. Mwenzako aliishiwa kila kitu. Hivi unaelewa? Mpendwa, unaelewa lakini? Yaani mtu amemaliza kila kitu. Mifugo yake imeisha, na sio kondoo watatu wa nne, ni maelfu ya kondoo, maelfu ya ng'ombe, maelfu ya mbuzi na ngamia, na watendakazi wote walibaki wachache wapeleka taarifa. Watoto wameisha. Yaani kama ni mtihani mgumu, ingetokea leo unaweza ukahama nchi. Ukahama nchi au ukaamua ukaamrisha wakuzike mzima mzima. Nakumbuka siku moja ulitokea msiba sehemu fulani. Baba akafa, mama bado yupo, akasema nazikwa naye huyu. Akasema nitaishije, ameshakufa. Alikuwa anakienda dukani, anakuja na sukari, anakuja na mchele. Nazikwa naye, nitaishije? Wakasemaje? Jamani, mwacheni, msimzuie. Niye chimbeni kaburi, pana la kutosha, tutamwekamo, shameamua. Anasema msinizuie, atakanizuia panga. Ya nini panga jamani? Watu wakachimba kaburi, wakamaliza, wakachonga jeneza moja, weka, akasema naingia humo humo kwenye kaburi. Jamani, shusheni, wakashusha. Akasema ondokeni mpishe. Akasemaje pastor? Jamani, mwacheni aingie. Upendo una nguvu kuliko nini? Mauti. Mama akaingia ndani. Akasema vijana sasa anzeni kufukia. Wakaanza kufukia. Yamefika hapa. Hivi kweli mnafukia? Eh, tunafukia. Jamani, hamna huruma kufika hapa. Akasema nitoeni jamani. Wakasema hatukutoi. Yaani alijivuta mwenyewe kwenye mchanga size ya hapa, akaruka juu, akatoka nje na kuanza mbio hadi nyumbani. Akaanza kuimba tangulia salama tutaonana. Ametoka mwenyewe. Lakini huyo huyo alikuja akawa na maisha mazuri sana, akawa anakula, anavaa, anahoga, anakunywa, analala, maisha safi. Jamani, yani usalama wetu haupo kwa wanadamu, upo kwa Mungu. Ukijua hilo haitakusumbua kwamba umepata shida kubwa kiasi gani. Bado uwezekano wa wewe kupata ukurasa mpya inawezekana. Maana kwanza bado unatembea, na bado unasikia, bado una mdomo, unaweza ukasema na Bwana Mungu, unaweza ukaomba na Bwana akasikia na akatenda. Bwana Yesu asifiwe. Punguza kutumia mdomo kwenye umbea, ongeza kwenye maombi. Sijui mnielewa. Maana kuna watu ambao yeye asipofanya umbea ajisikii fresh. Yaani yeye anasema kweli mimi nisipozungumza umbea sijisikii fresh. Kwa hiyo mdomo wake muda mwingi ni kwenye umbea. Ah, badilisha sasa. Tumia mdomo wako muda mwingi kwenye maombi. Unavyoomba kila siku, unavyotumia kuomba kila siku, kuna mambo yanabadilika. Unatoka hatua hii, unaenda hii. Hatua hii baadaye wanashangaa. Mtu aliyekuwa wa chini sana amechukiwa na watu, ameshushwa. Mungu anamuinua, wanauliza imekuwaje? Ametumia mdomo wake vizuri. Yeye ni maombi, yeye ni neno, yeye ni kubariki, ni kutangaza baraka. Hatangazi laana. Bwana Yesu asifiwe. Na atangaza ye baraka jamani, uvuna baraka. Sema amina. Sema amina. Atangaza ye baraka, uvuna baraka. Ndio kitu ilimtokea Ayubu. Akawatangazia baraka, akawaombea msamaha,
akawaombea toba, mambo makubwa yakatendeka. Na mimi nikwambie usisahau, hata Yesu mwenyewe, kwa nini alikaa kwenye kaburi siku tatu halafu akatoka? Aliwatangazia baraka watesi wake akiwa msalabani. Sasa wengine tunapenda tupunguze msalaba, tena kutumia mashoka yetu, mengine mashoka ya midomo, mengine ya mikono, kupunguza msalaba. Umepewa msalaba, ubebe kama ulivyo. Tumia mdomo wako vizuri, hata wale watesi wako kuwabariki. Kwani kuwabariki imepungua ni sasa? Mtu akatukana, ngamwambia Bwana akusamehe bure, hala kuna shida. Tatizo kwenye kujibu baya kwa baya, ambacho kwa njia hiyo unatengeneza mlango wa adui kuiona 40 inatimia. Badilisha msimamo, badilisha mtazamo. Tumia neno la kubariki, tumia neno la kuwaombea wengine. Hata kama ni watesi wako, watashangaa tunaendelea. Mungu anakutetea. Wanasubiri ufe, haufi. Ufilisike unaendelea. Kwa nini? Wewe ulishabadilika. Hauangalii wao, unamwangalia Mungu. Unawaombea, unawabariki, halafu unavuna baraka kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukavuka mahali pa hatari ambapo hata ukutegemea. Siku moja bwana mmoja alikuwa na gari yake anaendesha. Ile gari kaacha barabara ikalenga mtaro. Mtaro mkubwa kabisa. Wakati anaenda, wahuni wakamwambia, leo umekufa wewe. Unasemaga driver mwenye leseni, leo umekufa, imelenga kwenye mtaro. Huyu bwana hakuangalia. Akasema, baba, hao watu wasamehe. Yeye na gari yake imekataa kupiga kona. Amekaribia pale, hawezi kujua ilivyokuwa. Ile gari ilipana mna hii juu, ikaruka taa ikatua, ikatimua vumbi, halafu ikasonga mbele. Haikuanguka. Wakashika vichwa, amevukaje mtaro? Amevukaje mtaro? Hakusikia sauti zao. Hakuwafuatilia wale. Hakuwajibu neno. Alibaki na maombi yake na Mungu wake. Na Bwana akaibeba ile gari, akaivusha, akapita salama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha watu waseme ya kwamba madeni yatamfunga, usiwajibu neno. Mungu aliye hai atayafuta, atayamaliza, watamtukuza Bwana. Kwa nini usiwaangalie wale? Hakuna sababu ya kusikiliza maneno ya watu. Maneno yapo, yalikuwepo, yanaendelea. Na nimesha kuambia, wambea hawataisha duniani mpaka mwisho umefika. Tunajua dunia hii ina falme mbili. Utawala wa Yesu upo, ndio maana tumeokoka. Adui naye yupo, ndio maana wanaroga. Kwa hiyo wapo tu. Kwa inategemea wewe unavyoishi na unavyotumia kufunga ukurasa ule mpovu wa 40, unafungua mwingine. Hiyo iko ndani ya uwezo wako. Mwenye maamuzi ya kufa leo au afe kesho ni wewe. Ufilisike leo au kesho ni wewe. Mtoto wako asome au asisome ni wewe. Hata kama watazungumza maneno 800 juu ya mtoto wako, juu ya kazi yako, mwenye mamlaka ya mwisho ya kufuta na kuandika upya ni wewe, au kuruhusu iendelee ni wewe. Sijui mnielewa. Sijui mnielewa. Mimi nilipofunga ndoa tulipewa siku 5. Kabisa, tulipewa siku 5 tu. Na siku ndoa inafungwa, kuna watu walifunga na kuomba ikiwezekana mmoja afe, tuseme hakuwa bwana. Watu walifunga na kuomba. Wale wale katikati ya kondoo, wamo na wasiokuwa wa kondoo wenyewe. Mtu mmoja akaniambia kondoo wanakula kondoo. Nikamwambia hamna. Kondoo hali kondoo. Mbwa mwitu anakula kondoo. Anaweza kavaa ngozi ya kondoo akala kondoo. Mkasema kondoo, sio kondoo huyo. Aliyekula ni mbwa mwitu. Kwa hiyo wakatupa siku 5 zikapita, wakasema mwezi hauishi. Kigezo nini? Wakasema mwanaume kwanza akianza kuhubiri ana injili kali kweli. Tubu, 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 tubu. Kwa hiyo huyo hawataelewana. Mke na yeye mhubiri vile vile. Akasema hawataelewana. Tangu lini msomi na msomi wakae pamoja kwenye ndoa ikadumu? Wanazungumza. Tangu lini mhubiri na mhubiri wakae wote wakadumu? Tangu lini mwenye pesa na mwenye pesa watashindana? Tukasema hiyo 40 yetu tunaifuta. 5 ikafutwa.
mwezi ukafutwa, mwaka ukafutwa, leo ni miaka. Haleluya. Walishanyosha mikono, wakasema hao hawawezekani. Kwa nini? Tunatembea na Mungu aliye hai, anayeweza kuongeza mipaka, anayeweza kuweka ulinzi, anayeweza kuleta uponyaji. We tamka laana zako zote zitafutwa, ile 40 haitatimia. Kwa nini? Tunatembea na Mungu aliye hai. Mpe Yesu makofi na vigeregere. Haleluya. Muulize mwenzako, umejipangaje kufuta 40 kale? Amekwambiaje? Maana inawezekana kila mmoja na 40 yake. Haiwezekani ukatoka mlangoni ukaenda popote duniani hawajakutamkia neno. Wanaongeaga maneno. Nani kapita huyu? Mtu fulani. Ana kazi gani? Ni mwalimu. Lini kaajiriwa? Jana. Huyu amalizi mwaka huyu. Kwenye ofisi hiyo amalizi mwaka huyu. Amefungua duka, eh? Kona gani? Kwenye line hapa. Pale kuna mapepo wanakimbiaga. Hamalizi mwaka hapo. Vinginevyo atakata mtaji. Waambie mtaji hautakatika. Kwa nini? Utafungua ukurasa mpya. Sasa mimi nikwambie, saa nyingine na nyinyi wenye maduka, usihamie kwenye duka kichwa kichwa. Inawezekana kile chumba kilishatamkiwa 40 bila wewe kujua. Mnaopanga nyumba za kupanga, usiingie kichwa kichwa. Ilishapewa 40. Unaingia ndani ina majini, ina mapepo. Unashangaa usiku wa ulali. Unafanya kazi ya zieni. Kwa nini umeingia eneo ambalo lilitamkiwa 40? Sio tu nyumba, hata ardhi yenyewe inawezekana tamkiwa 40. Hata kwenye makampuni. Kwa hiyo ni vizuri kujipanga vizuri. Kila mtu aiangalie 40 yake iko wapi, inasemwaje, aipangue kwa maombi, maana maombi pekee ndio yanabadilisha 40 na kuweka ukurasa mpya wa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sijui umenielewa. Kama unielewa, utanielewa siku nyingine. Yaani ni hivi. Ni watu wachache sana anaweza akatamani mwenzake aendelee pengine kuliko yeye. Wachache. Wenye neema hiyo ni wachache. Saa nyingine hata makanisa utakuta huyu anaomba hapa, mwingine pale, lakini yuko ambaye anaomba mwenzake la kwake lifungwe, la kwake liendelee. Na wenye maduka hivyo. Siku moja nikaombwa kwenda kwenye ibada moja ya waimbaji wa kwaya. Waimbaji wa kwaya kama kwaya 8 hivi. Wanashindana kwaya 8, wote ni wa Kristo. Sasa mimi nikawaambia, wapendwa, inawezekana mmekuja hapa kila mmoja kaomba kwamba naomba niwe kichwa sio mkia. Nikamwambia, sasa leo hapa mmekutana wote vichwa. Hakuna mkia, wote vichwa. Ingawa pia na vichwa vinaachana vichwa. Kuna kikubwa, kuna kidogo, kuna chembamba, kuna kirefu, vinaachana. Lakini wote ni vichwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mshike mkono mwenzako, mwambie mimi ni kichwa. Mwambie tena mimi ni kichwa. Haijalishi wamekupangia 40, wewe ni kichwa. Yale maombi ya kuomba uwe kichwa, mwenzako uwe mkia kanisani, yaacheni. Sio nielewa. Hizo ndio 40 za watu. Yaani mtu anaomba yeye afanikiwe kuliko mwenzake. Duka la mwenzake lijifunge yeye apate kuuza. Saa nyingine tunapata kazi kubwa sana. Unaweza ukaombwa na Wakristo watatu. Wako line moja maduka yao. Chungaji, njoo utuombee maduka yao, tufungulie tupate wateja. Lakini kushoto kuna Mkristo, kulia Mkristo, katikati Mkristo. Sasa unaombaje hapo? Inawezekana kugawana baraka. Wala hakuna sababu ya kuomba la mwingine lifungwe. Wewe omba tu, Bwana achilie baraka, maana watu maelfu wote walioko duniani, walioko Tanzania, wanakulaje, wanaishije, ni Mungu anahusika. Hata kama kuna duka hapa, kuna duka hapa, mkapiga maombi, kila mmoja atapokea baraka zake. Hakuna sababu ya kumchukia mtu mwingine na kumtakia laana, kumtangazia 40 kwamba la kwake lifungwe, libaki la kwako. Ukianza kuomba namna hiyo, la kwako linajifunga kabla ya kufungwa. Sisi mnielewa, eh? Bana, mtakie mwenzako mema. Mtakie mwenzako baraka. Mtakie amani. Kwa njia hiyo unafuta hizo 40 zote, unazipangua, unaenda kwenye neema. Na ukipokea neema, mtukuze Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi na vigeregere. Haleluya.
Nataka niombe nawe tena jioni ya leo. Tuliomba asubuhi, lakini maombi hayana mwisho. Na inawezekana kweli unapita kwenye mapito magumu, na kwa akili yako unasema ni magumu, ni kama hayawezekani. Nimekuambia kuna watu ambao walipita kwenye mapito ya kwako ni madogo. Watu kama akina Ayubu kwenye mateso makubwa, akiwa katikati ya mateso, katikati ya majipu, katikati ya kufilisika mali zake zote, lakini bado alikuwa na pumzi ya kuomba, alikuwa na pumzi ya kusema neno, alikuwa na pumzi ya kusamehe, alikuwa na pumzi ya kuwatangazia wengine baraka. Natamani sana jioni ya leo, hata kama kuna mtu alishakuuzi na wewe ukauzika, achana naye leo, mtangazie msamaha leo, mtangazie baraka. Hata kama ulisema sitakuja kumuombea kamwe, hiyo leo ifute, hiyo leo ifute. Maana unajifungia mlango wa baraka mwenyewe. Wewe ndiye mwenye funguo za kufunga na kufungua. Leo iwe ni siku yako ya neema. Wewe mwenyewe usimame, usingoje mtu akuombea. Mdomo wako unatosha, unafahamu kuomba. Sema maneno machache, jifungulie mlango wa baraka mwenyewe. Ule uwezekano upo, neema bado ipo, Mungu bado yupo. Na nilikwambia hata Yesu mwenyewe alitangaza baraka akiwa msalabani. Ndio maana siku ya tatu akafufuka. Acha wakuzomee leo, acha wakuseme leo, wakutukane, lakini ipo siku ya tatu ya kutoka. Na ukitoka kila mwenye macho ataona. Kwa nini? Kuna ushuhuda. Sasa unataka upate ushuhuda, utaupata wapi bila kupita kwenye majaribu? Na nimeshakwambia saa nyingine majaribu sio lazima ufanye dhambi ndio yaje. Saa nyingine umetenda mema kabisa, umetoa nazaka, umetoa dhabihu, lakini unapita kwenye mapito. Na ukipita kwenye mapito, kuna neema inaandaliwa kwa ajili yako. Kuna kiwango cha baraka Ayubu asingepata mara mbili kama asingesimama katika imani. Kwa nasema koma hivyo hivyo. Ukiwa ndani ya moto, koma hivyo hivyo. Upo kwenye mateso, danda hivyo hivyo kwenye maombi. Siku unatoka na baraka zake ni kubwa, zina kishindo, zina uzito, zina tisha, zina ushuda. Kwa nini? Umepita kwenye mapito ukasimama. Bwana Yesu asifiwe. Yani ukitaka baraka rahisi rahisi, na una mitihani rahisi rahisi. Ukitaka baraka zile kubwa kubwa, na mitihani mikubwa mikubwa. Ukiwahoji waliosoma wote, mitihani ya chekechea haiwezi kuwa sawa na ya form 4, hailingani. Hata thamani yake hailingani. Thamani ya chekechea na form 4 hailingani. Angalau mwenye form 4 atapata kazi ya kufagia, atakafagia. Lakini wa chekechea hata kufagia watu kumwamini. Kwa hivyo inaachana. Kwa hiyo kila jaribu likiwa na kiwango chake, lina kiwango cha baraka. Ayubu akapewa mara mbili kwa sababu alipita kwenye viwango vya majaribu makubwa mazito, lakini bado akasimama. Akasema lazima hii 40 ipanguliwe, hii 40 ifutwe. Na kweli kafutwa, akapata mara mbili. Iwe zamu yako leo kupokea mara mbili. Bwana asifiwe. Iwe zamu yako leo kupokea mara ngapi? Mara mbili. Iwe kwenye uchumi, pokea mara mbili. Iwe kwenye fedha, pokea mara mbili. Iwe kwenye upendo wa ndoa, pokea mara mbili. Iwe kwenye amani, pokea mara mbili. Haleluya. Naomba usimame. Naomba usimame. Watu wa praise, tupate wimbo kidogo hapa. Muda bado mzuri. Wanaotamani kuja mbele waje mbele tuombe nao. Wachungaji wako hapa. Na pia mnaosikia kwa njia ya redio, tutaomba nanyi pia. Maombi hayana umbali. Kule kule uliko, Mungu atakutembelea, atafuta 40 yako, ataandika ukurasa mpya. Karibuni waimbaji, wimbo wa kuabudu, baadaye tufanye maombi. Wewe unayetamani tufanye maombi na wewe, chukua hatua, sogea mbele hapa, tuje tuombe kwa ajili yako. Wala usiangalie wingi wa hizo 40, wala usiangalie uzito wa shida ulionayo. Hata kama ni ugonjwa ambao umeambiwa hauwezekani, hauwezekani kwa daktari, kwa Mungu inawezekana. Acha Mungu akutendee mema jioni ya leo. Acha Mungu akuongeze jioni ya leo. Acha Mungu akupe neema jioni ya leo. Acha Mungu afute leo 40 hizo. Acha Mungu akupe uzima mpya, akupe nguvu mpya, akupe amani mpya.
Acha Mungu atende muujiza jioni ya leo. Wewe inua mikono yako juu. Ni Mungu. Tumabudu Mungu aliye hai. Yes. Ni Mungu unayeweza. Yes. Wewe ni Mungu wetu. Yes. Ni Mungu unayeweza. Nyosha mkono wako juu, nifuate kwa sala hii. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru tena jioni ya leo kwa upendo wako mwingi na baraka zako nyingi. Wewe ndiye Mungu unayeishi, unayetosha, unayetosha. Asante Bwana kwa siku hii tena, siku njema ya Bwana. Nami nimesogea kwako jioni ya leo. Ninaomba ye Yesu unisamehe dhambi zangu zote. E Bwana, ufute kabisa hatia zangu zote kwa damu yako Yesu. Bwana unitakase. Bwana unitakase. Bwana unitakase. Nasogea kwako tena jioni ya leo. Ninakusii, e Mungu uliye hai, uliyesaidia watu maelfu kwa maelfu. E Bwana, nami jioni ya leo, Baba unikumbuke. Baba unikumbuke kama vile mtumishi wako Ayubu. E Bwana, ulimkumbuka, ukageuza uteka wake, ukamponya, ukambariki tena. Bwana Yesu, nami nasogea kwako jioni ya leo. Ninaomba e Bwana, uandike tena ukurasa mpya katikati yangu Yehova. Baba uliye hai, kila roho iliyotamkwa kwenye maisha yangu ya 40 iwe kwenye mwili wangu iliyotamkwa jioni ya leo, ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya msalaba, damu ya Yesu, damu ya baraka. Bwana Yesu, ninakusii tena jioni ya leo, unitazame maisha yangu yote yaliyotamkiwa laana na watu mbalimbali niliyowasikia na ambao wengine wamesema kwa siri kwenye vikao vyao. E Mungu uliye hai, ingilia kati Baba. Jioni ya leo nikumbuke. Baba nikumbuke. Jioni ya leo, yatosha. Haya mateso, yatosha. Hizi 40, yatosha. Baba uzifute. Jioni ya leo, andika tena taarifa mpya ya baraka mpya. E Bwana uzima, ukatembee ndani yangu. Roho ya mateso na magonjwa kwenye mwili wangu, imetosha Bwana, imetosha Bwana, imetosha Bwana. Jioni ya leo napokea uzima. Jioni ya leo napokea baraka. Jioni ya leo napokea uzima. Asante Bwana kwa baraka yako. Asante Bwana kwa mwanzo mwema, baraka mpya jioni ya leo. Asante Bwana. Endelea kuomba. Endelea kuomba wakati wachungaji wanaweka mikono juu yako.
na kusema neno kwa ajili yako. Hizo zinafutwa 40 jioni ya leo. Zinafutwa. Kila mpango wa adui unavunjika jioni ya leo. Unaondolewa jioni ya leo. Hayo mateso uliotembea nayo kwa miaka mingi leo yanaondolewa kwa damu ya Yesu. Kila 40 iliyotamkwa kwenye kazi ya mikono yako inafutwa jioni ya leo. Hiyo 40 iliyotamkwa kwenye ndoa yako inaondolewa jioni ya leo kwa damu ya mwana kondoo. Inafutwa jioni ya leo. Jioni ya leo ni zamu yako kupokea uzima kwenye mwili wako. Kupokea uzima kwenye mwili wako jioni ya leo. Nipo kinyume na nguvu za giza. Hayo mateso toeka sasa. Toeka sasa. Wewe mateso uliyemfunga kwenye mwili wake, wewe magonjwa uliyemtesa kwa miaka mingi, toeka ninakuamuru. Toka mwachie kwa damu ya Yesu ninakupiga. Toka mwachie. Nguvu ya mateso toeka. Nguvu za giza toeka. Mapepo yote toeka. Iwe ni majini toeka. Iwe mikataba toeka. Ninavunja laana zote toeka. Ziwe za ukoo toeka. Za utaifa toeka. Roho ya madeni toka. Roho ya madeni toka. Toka mwachie. Toka mwachie. Jioni ya leo tunafuta laana zote. Tunafuta hayo mateso. Tunafuta hayo magonjwa. Tunafuta. Toeka. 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 Kila mateso yaliyotumwa kwa njia mbalimbali, yaliyotumwa kwa uganga na uchawi, toka mwachie. Toka mwachie. Nguvu za giza mnasikia, roho toka mwachie. Iwe ni uchawi toka mwachie. Toka mwachie. Naachilia moto kwenye kambi ya adui. Naachilia moto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu kila mahali. Wewe unaisikia sauti hii, iwe kwenye gari lako, iwe nyumbani, sikia. Toka mapepo mwachie. Eni magonjwa toka mwachie. Alipokaa pale, iwe kwenye kitanda, iwe wodini, pokea uzima jioni ya leo. Pokea uzima. Roho ya mauti toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Kila mateso yaliyotamkwa, yaliyojenga kwenye mwili wake, toka mwachie. Kwenye mgongo toka mwachie. Kwenye kiuno toka mwachie. Kila mahali toeka. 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 Toeka jioni ya leo. Pokea uzima jioni ya leo. Pokea baraka. Hiyo ndoa yako ipokee uzima jioni ya leo. Duka lako lipokee uzima jioni ya leo. Mradi wako upokee uzima jioni ya leo. Inapigwa ya mapoza. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Yes, fire, fire, fire. Moto, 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 moto. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Yes. Bwana ameingilia kati. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Mungu anapita hapa. Mungu anaponya. Mungu anainua. Mungu anafuta 40 hizo. Zinafutwa. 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 Leo ni zamu yako kupokea uzima. Pokea. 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 Hizo laana ya tosha. Zinafutwa jioni ya leo. Hayo mateso ya tosha. Toeka. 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 Akina kansa. Toeka mwachie. Kila pepo. Toka mwachie. Toka mwachie. Toka mwachie. Yes, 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 yes. Watu wanapokea. Watu wanapokea. Watu wanapokea. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea. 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 Yes. Kila mahali. Wewe unasikiliza. Kila mahali unasikiliza. Pokea uzima. Pokea uzima. Baraka zako zifike. Pokea. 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 Roho ya madeni toeka. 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 Pokea uzima jioni ya leo. Ni zamu yako. Pokea. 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 Pokea kwa jina la Yesu. Shetani sikia, achia maisha yao, achia kazi zao, achia ndoa zao, achia kila mahali uliposhika maduka yao, miradi yao, achia. Kila pepo aliyeshika migongo yao, achia. Aliyeshika vifua, achia. Kila mahali toka, achia. Toka, achia. Toka, achia jioni ya leo. Toka, achia. Moto wa Yesu, moto, moto. Toka, achia. Pokea uzima. Pokea uzima. Baraka zako pokea, zikutafute pale ulipo, zikutafute, zikupate. Baraka za kutosha. Pokea amani yako kwenye ndoa yako. Pokea jioni ya leo. Pokea jioni ya leo kwa damu ya Yesu. Hayo mateso iwe mwisho. He Mungu uliye hai, mkono wako wa neema, ya Bwana, kila mmoja ukamshike. Bwana ukamtunze. Bwana ukamlinde, ili jioni ya leo iwe jioni ya pekee, iwe ya ushuhuda ya kwamba hakika amemuona Bwana katika ibada ya leo. Ameona mkono wa Yesu, amepata uponyaji. He Bwana,
nami nakusii Yehova, wewe uliye mwema, weka ulinzi kila mahali wanapotembea kwenye njia zao, weka ulinzi e Bwana kila eneo nyumbani kwao, weka ulinzi kwenye kazi zao, weka ulinzi e Bwana, ukiondoa kabisa hatari zote kwenye barabara, kila mahali roho ya machari iachie kabisa e Bwana, mkono wa neema uwashike na wagonjwa wote walioko maodini majumbani mwao e Bwana, wanaosikia kwa njia mbalimbali, iwe kwa radio Bwana watembelee, Bwana waponye jioni ya leo, wapokee uzima kwa mkono wa neema na baraka Bwana, kila mmoja mbariki Bwana, kila mmoja Bwana muwezeshe, aliposhindwa pokeza njia, aliposhindwa fungua njia e Bwana, mipaka yote ukaiondoe, mipaka iliyomfunga asiendelee mbele iondolewe, aone neema na kibali ili Bwana kutukuze. Mungu uliye hai, pokea sifa na heshima, maana peke yako Bwana watosha. Tubariki sote Bwana, na mkono wako wa neema utubariki. Bariki kila mmoja Baba, tunapotoa sadaka, Mungu uliye hai, Bwana uzikubali, tena uzibariki, na ukazitume zifanye kazi shambani mwako. Na kila mmoja anayetoa, e Bwana ukambariki, aone neema na kibali mbele yako Yehova. Mungu utubariki na ututunze na utulinde kwa mkono wa neema na baraka. Heshima na uweza ni zako Bwana, wewe utendaye mema. Tutulie mbele za Bwana, tupokee mbaraka wake Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani yake takatifu. Baraka hii kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante sana Mchungaji Makala na Mchungaji Munisi, naomba mketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na wakati huu sasa ambao pia mtumishi wa Bwana ameomba kwa ajili ya sadaka tayari, naomba uchukue sadaka yako nzuri ya baraka unapotoa katika maombi na kunyenyekea. Mwambie Bwana katika sadaka yako avunje na kuondoa kila limitation, kila mpaka ambao ulikuwa umewekewa kwenye maisha yako. Na Mungu akubariki na utukufu wa Mungu kufunike. Chukua sadaka yako nzuri sasa, wakati praise team wanapotoa, wanapoimba, ni wakati ambao tunatoa sadaka zetu. Karibu praise team, na karibuni kumtolea Bwana dhabihu na sadaka.